awabariki mungu awe pamoja nanyi mungu anasikia maomi yenu kwa sababu mungu ni mwenye

sabbu umewachana unataka kutembea eeaunapotembea peke yako ya unatafuta shidaumaona so, noti... hey, kwa kwa ya ya okay. no, jana sehemu tofauti tofauti asa viongozi waodm wanaanza kutupea msomo na kusema kwamba ihaitabadilishwa ile vitu ambao wamepropose haiwezi kubadilisha. Nataka tuwaambie it is not cast in stone. Hiyo lazima tubadilishe ile vipengee ambayo tunaona iko na utata kwa sababu tutake kupelekwa pahali tulipelekwa wakati wa 2012. Tuliambiwa tupitishe tutarekebisha baadaye. Sasa hii mumelete katiba. Tena ya pili I want to urge the government of Kenya. We have a pandemic in this country. No one is listening. Watu wanakufa na corona, mahospitali zimejaa, lakini mazungumzo yote sasa inaelekezwa katika siasa let us for a moment be careful of the common wananchi we cannot even this country at the jana mutai jaamutaikagwa anasema we cannot even afford to do mass testing but you have money for bbi stop that nonsense and let us focus on the the health of the people why do you want to change a constitution and come and come have a constitution When the people you are supposed to make the constitution for are all dead what will that be what of what importance will it be So in mane na BBI we want to say this where there hotspot the government should as a matter of urgency lockdown the country where we see the spike of the disease tunakufa hapa na hakuna mtu analia juzi mlituambia wakati tulisema munaiba mkatwaambia fungeni mask tukafunga mkaiba

referenda ndio tuzikuwe na maneno mengi kwa hayo machache wacha nimkaribishe senata wetu eh... mboga anaweza kuheshimiwa na kujengwa mpaka akue mtu mwenye anaweza kubadilisha maisha ya watu wengine hiyo heshima ndio tunataka kujenga katika taifa letu na mliona juzi kuna hii hii kitu hi kitu inaitwa bbi tunajua ni naliona juu juu. Tukaambiwa oh kukuleta pamoja kusalimiana pamoja lakini kidogo pamojaakinikidoodogo katiba lazima ibadilishwe im, im, sisi hatukuwa tunaona kuna maana ya kubadilisha katiba lakini kwa sababu hiyo mjadala imeletwa sisi tunataka kumwambia ra, rais ya kwamba ukitaka inji yetu iende mbele kaa kama sasa mtu mwenye ni baba kwa inji leta kila mtu kwa meza wacha mtu ya mkokoteni mtu ya wilbaro mtu ya mboga na ule industrialist na wale matajiri wakutane kwa meza moja wakubaliane ni nini aswa tunataka kubadilisha na ninataka kumwambia rais usiingie ile dini mbaya ya kusema rege ni lazima hakuna kitu lazima kwa kenya 2010 mimi nilikuwa kwa yes lakini huyu mzee wetu alikuwa anasema katiba kama si sasa ni sasa hivi tukapitisha yeye alifikiria atakuwa president hata saa hii yeye sio subchief kwa sababu alifikiria ikipita haraka yeye ndio atakuwa huyo mkubwa sasa saa hii anasema rege lazima ipite sai because anafikiria atakuwa huyo president ata appoint prime minister mimi nimemwambia yeye juzi chichunge hii kitu unaweza harakisha alafu ikishapita Ruto anakuwa president tena wewe pia unahangaika huko nje tuongee pamoja kwa meza tuongee pamoja kwa meza eh kuhakikisha kwamba ile tunapitisha hata kama ni adui yako atakuwa rais utakuwa comfortable ukiwa nyumbani kwako unasema mwenye ako huko sheria inanilinda hata kama mimi sio rais ama namna gani jameni hiyo ndio nchi ambayo tunataka kujenga tunataka kujenga nchi ya ukabila na tunataka kujenga nchi ya lazima nchi yetu ikuwe ni ya kuketi pamoja kwa meza moja na nimeona ndugu zetu wa NASA wameanza sasa kusema hakuna hatuna kubadilisha hakuna kuongea imekwisha nini mwanza niwaambie hawa kupiga kifua na kulazimisha na kuharakisha haitasaidia taifa letu sisi wote asa sisi kristo tunaamini ya kwamba bibilia inasema wale wanaketi pamoja kwa meza moja watakubaliana na wataweza kutembea safari moja na inji yetu ndio itembee safari moja lazima tuongee kama wananchi wa kenya adaws vikakiricho wamojawamaiwagole mutio pikakiptome